Good afternoon, wonderful viewers of Simulizi Media. Welcome back to more news. Binti ya Rais William Ruto, Charlene Ruto, amekuwa maarufu mtandaoni siku ya leo kwa kuwa anashikilia mojawapo ya ofisi zenye nguvu zaidi nchini. Kwa sasa anadhibiti ofisi ya binti wa kwanza nchini Kenya, hivyo basi anawakilisha masuala ya vijana nchini Kenya. Charlene Ruto amekubali shinikizo kutoka kwa umma baada ya kufichua kuwa anashikilia ofisi ya binti wa kwanza, yani binti yake Rais William Ruto. Kulingana na Charlene Ruto, alikuwa amesema hapo awali kuwa anasimamia ofisi ya binti wa kwanza akiwa na wafanyikazi wengine. Hili liliwafanya Wakenya kumshambulia na hivyo akajitokeza kumtetea, akifichua kuwa ofisi ya binti wa kwanza ni shirika la kibinafsi ambalo halifadhiliwi na walipa ushuru, yani taxpayers wa nchi ya Kenya. Wakenya kwenye mitandao ya kijamii hawajafanikiana, hawajaafikiana na Charlene Ruto kuhusu matamshi yake kuhusu ofisi yake kutopokea pesa za walipa ushuru, yani taxpayers kutoka Kenya. Hata hivyo, nikisoma baadhi ya maoni ya Wakenya mtandaoni walioweza kumvamia binti yake Rais Charlene Ruto, nikinukuu mmoja hapa kwa jina la Bowen Arab Bowen alikomenta akisema hivi: probably she will just retain the name Charlene Ruto Foundation, not the first daughter's office. Mwingine hapa kwa jina la Tracy Ukiru aliweza kusema, so where is the funding coming from? Aliweza kumuuliza. Mwingine hapa alimuuliza, ameanza kuwa mjanja kama baba yake William Ruto. Mwingine hapa aliweza kusema, who funds it and it's our money that makes them rich. She has a passion to help Kenyans. All not criticize her because God may give an opportunity to sit with her in this office. Hizo ni baadhi za maoni au comments kutoka kwa Wakenya walioweza kuzungumzia suala lake binti ya rais kuweza kupatiwa ofisi serikalini. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, unalipi la kusema kulingana na ripoti hizi? Na kuachia uwanja huo comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.